Hello, mambo vipi? Karibu sana ndani ya channel yetu hii, channel yako pendwa kabisa. Kama ni mara ya kwanza unatembelea channel yetu, tafadhali ni kuombe bonyeze button ya subscribe kisha washa alama kengele, hapo utakuwa mgeni nami na mkoma na familia bora kabisa wa channel yetu. Bwana, kama wewe ni mzazi, mlezi au ni mwanafunzi uliyemaliza kidato cha pili, ulikuwa unatamani kutazama matokeo yako kama yametoka au hayajatoka. Umesikia tetesi kwamba matokeo yametoka au hayajatoka, unataka kutazama kuangalia matokeo. Kwanza nikwambie kabisa matokeo bado hayajatoka, lakini hapa nakuelekeza namna gani unaweza kuangalia matokeo kipindi utaposikia yametoka au yameshatoka, namna gani unaweza ukaangalia matokeo. Kukicho ingia katika browser yako, then search Necta. Kisha search Necta itafunguka kama hivi. Browser yote unayotumia, Opera Mini, Google, yote unayotumia. Then ukishaingia search engine yako, kisha search Necta, itafunguka kama hivi unavyoweza kuona. Itafunguka kama hivi, Necta itafunguka. So then Necta itafunguka kama hivi. Kitu cha kwanza kabisa hapo ukishafungua Necta utakutana na sehemu imeandikwa news hapa, ambaye manake taarifa. Umeona? So hapo utakutana na sehemu imeandikwa taarifa ambapo hapo unaona taarifa zote mpya. Kama matokeo yametoka, basi hapa sehemu hii utapata taarifa kwamba matokeo ya kidato cha pili au ya form 2 yametoka. Hapo utaona, hapo utabonyeza na kuangalia. Lakini kama utaingia na utakuta hapa kuna matokeo kama ipo information tu kama matokeo ya darasa la 7 tu juu, basi njoo gusa juu kabisa doti vitatu huko juu. Ukishaingia sema doti vitatu hiyo juu hapo, gusa sema maandiko ya result, matokeo yani hapo result. So sema maandiko ya result hapa, utagusa vizuri kabisa, then utakuja sema maandiko ya FTNA, FTNI. Mwona FTNI. So them FTNI hapa ndo matokeo ya kidato cha pili yanapatikana. Kifano kama hapo unaona matokeo ya miaka mitatu nyuma, unaona matokeo ya mwaka 2020, 2021 na 2022. So hapo ni matokeo ndio yalotoka hayo. Lakini kama atakuwa ametoka matokeo ya kidato cha pili mwaka 2023, matokeo yako yataandikwa hapo. So ukisha kama utakiki kama hapo tumekiki matokeo ya 2022 tuangalie. So then yatakuwa yametokea kama hivi. So ikitokea kama hivi, utachagua shule ambayo wewe umesoma, utaitafuta hapo shule ambayo umesoma. Kama shule hii mitoleo sijui, ndio tunaangalia kama hapo. Utaona sasa utaingia na kutafuta jina lako hapa katika hizi chat, utafuta jina lako ambako ulipate. So ukishapata jina lako, ndio utakuwa umeangalia matokeo yako ya kidato cha pili. So kama wewe ni mzazi, basi subiria siku ambapo matokeo yatakuwa yametoka hapa ndani ya channel yetu hii. Tutakuwa tumetuma linki ni namna gani kuangalia matokeo ya mwaka huu, ila kwa sasa bado matokeo hayajatoka. Kwa karibu na sisi tuendelee kupa taarifa kipindi matokeo yatakapotoka.